ila mimi niwaahidi kwa nguvu kubwa kidogo. Haji ni ule. Yaani Haji ni ule. Yaani Haji huwa badiliki katika mambo ya msingi kabisa. Kuna mambo yanaweza kubadilika. Nitaitumikia Yanga kwa nguvu kubwa. Najua tarehe 3 kuna watu watakuwa wanafagia uwanja. Sisi tarehe 4 tuna jambo la kitaifa. Hili sitakuwa na haya. Tutalifanya kwa nguvu sana. Tutalitangaza sana wiki ya wananchi. Na Mungu akituweka hai na majaliwa, nitashiriki kutambulisha wachezaji wakina chama wale wanahitaji kutambulishwa katika ukubwa. Jambo kubwa linafanywa na watu wakubwa. Kwa hiyo Mungu akijalia, tarehe 4 itakuwepo kutambulisha chama Pakome, Azizi, Dube na wengine. Tuombe uhai, tuna majaliwa. Haitakuwa wiki ya wananchi ya kawaida. Yaani hamjawahi kuiona. Kwa sababu hili nitashiriki kuanzia hamasa yenyewe na tukio lenyewe. Nitakuja kwenu kwenye vyombo vya habari, nitazungua kwenye maredio. Unaona raha ya kupendwa bwana. Nitazunguka kwenye maredio, kwenye ma-TV kufanya hamasa ya kuhakikisha tunakuwa na tukio kubwa sana ambalo halijapata kutokea la kiburudani tarehe.